بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. لو بإذن الله الكريم تصوم سؤالي 25 بعد أن كمليزا سؤال 24: هل يجوز الذبح لغير الله؟ جي نفا كتنجا كم تنجي أسيك الله. تكون جواب الشيخ أنا سمى لا يجوز، na dalili ya kutokujuzu kumchinjia asiyekuwa Allah kwa lengo la kujikurubisha kwake na kumaadhimisha, na kwamba jambo hilo ni ushirikina mkubwa unaomtoa mtu katika mila ya Kiislam, ni kwamba Allah jambo hilo amelitaka lifanyike kwake yeye, akasema fasalli li rabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah, Allah amemlaani kila atakayechinja kumchinjia asiyekuwa Allah. Hili ndio darasa letu la mwisho ambalo tulikomea. Leo tutaanza swali 25. Anauliza Sheikh rahimahullah, hal natufu bil quburi litaqarrub biha, هل نطوف بالقبور جي إنرهسيكا سيسي تطوف تفاني طواف تيزنغوك مكبوري للتقرب بها ولنغو لكي كربش نايو تكاوتنا يفاني عبادة نتقرب بها tunajikurubisha kwa ibada yetu hiyo ya kutufu na kuyazunguka yale makaburi. Yafaa kufanya haya? Hal natufu bil kuburi, je inafaa kutufu, yani kuzunguka, tawafu manake ni kuzunguka, bil kuburi, kuyazunguka makaburi, litaqarrubi biha, kwa lengo la kujikurubisha nayo. Tukawa kama vile twayatu twawaabudu waliozikwa kwenye makaburi yale, twawatukuza. Yafaa kufanya hivyo? Jawabu akasema la, la natufu illa bilka'ba, hatufanyi tawafu sisi kuzunguka mahala popote. Uzungukaji wa kujikurubisha wa kiibada, kwamba tufanye hivi, tuzunguka hapa, tupata thawabu au tutalipwa, hatuna mahala popote ambapo tutatufu sisi Waislamu na tutazunguka kwa hali ya at-taqarrub, kujikurubisha, mithili ya anayefanya ibada, illa bilka'ba, isipokuwa kwa Kaaba peke yake, isipokuwa kwenye Kaaba peke yake. Ile ndio sehemu ambayo tunazunguka kwa kujikurubisha kwa Allah, twatii kumtii Allah na tunamuadhimisha Mola wetu kwa jambo lile. Sehemu nyingine yoyote isiyokuwa pale, mtu akawa anazunguka mahala hapo kwa lengo la kufanya ibada, basi imma atakuwa amefanya shirki yenye kumtoa katika mila ya Kiislamu, au atakuwa amefanya jambo la kizushi na jambo la kibida. Wakati gani kutakuwa ni shirki, wakati gani kutakuwa ni bida? Mathalan, akiwa mtu anazunguka kaburi la walii fulani, walii akiitakidi kwamba aliyezikwa hapa ni walii, na kwamba anazunguka kwenye lile kaburi taqarruban, akiwa anajikurubisha kwa yule alwali apate baraka, hii ni shirkun akbar naqilun anil milla, inamtoa mtu katika Uislamu moja kwa moja.
sababu hilo sisi tulifanya kwa Allah tabarak wa taala, huyu kalifanya kwa asiye kuwa Allah subhanahu wa taala. Wakati gani kuna kuwa ni shirkun, lakini haingii kwenye hadhi ya kwamba ni kufuru, na ni wakati gani inakuwa ni shirki ndogo au wakati gani inakuwa ni bid'a, haingii katika shirki. Ikiwa atatufu, lengo lake atufu kwenye kaburi, lakini lengo lake anajikurubisha kwa Allah, anajikurubisha kwa Allah, aona kwamba kuzunguka kwenye kaburi la sharifu huyu, la alwali huyu ambaye alikuwa ana karama, ana jaha mbele ya Allah, kwa anajikurubisha kwa Allah mahala hapa kwenye kaburi hili la wali, lakini anajikurubisha kwa Allah, namuomba Allah hapa tu sehemu hii, bila shaka tukifanya hivi hapa Allah atatakabali. Hiyo inakuwa ni bid'a, hiyo inakuwa ni bid'a, haijafikia daraja la shirkun akbar ambayo inamtoa mtu katika mila ya Kiislamu. Sisi tumeshawaona watu, tumeshawaona watu Kisutu pale, tulikuwa katika ibada ya kuzika, wameingia watu bila shaka ni masufi, wamepanga mstari, wanakwenda kwenye kaburi moja katika makaburi yaliyojengewa, tumewaona sisi wanazunguka kwenye lile kaburi kama vile mapujaji wanavyozunguka kwenye al-Kaaba al-Musharrafa, kama vile mu'tamiruna wale waliokwenda umra wanapoizunguka ile al-Kaaba, na wao wanalizunguka lile kaburi. Sasa ikiwa wanayafanya yale tabarukan, kwa kutafuta baraka mahala pale, shirkun akbar. Ikiwa wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tusema wamejikurubisha kwa Allah kwa amali ambayo kwamba ni ya kizushi, ni ya kibida, haipo katika sharia ya Kiislamu. Kwa hiyo haifai kufanya tawafu katika makaburi. Si kaburi la al-Badawi, wala sio kaburi la Abu al-Hasan al-Shadhili, wala sio kaburi la al-Rifa'i, wala sio kaburi kule Misri la mmoja katika Ahlul Bayt, as-Sayyida Nafisa au as-Sayyida Zainab katika Ahlul Bayt, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, makaburi yao yanaabudiwa kinyume cha Allah kule Misri. Kaburi la Nafisa au la as-Sayyidatu Zainab, wanafanya tawafu wako, wanalishika, wanalibusu. Bali kadhalika juzikati hapa kuna kipande kimerushwa kwenye kaburi la Muhammad Mutawalli Sha'rawi katika masufi wa zama hizi, watu wanakwenda kwenye kaburi lake lililojengewa, mtu anakwenda pale ana kama vile mtu amekaa mkao wa itidali kutoka kwenye sijida, kashika kwenye kizingiti cha kaburi kwa khushuu na unyenyekevu. Lakini haya yanawapata wale ambao hawakuwa wakikemea shirki, hawakuwa wakiona kwamba kujengea kaburi ni tatizo, hawakuwa wakionea hivyo, bali walikuwa wakitetea. Sasa yanawafika wao, kwa makaburi yao yanakuwa ni wathanan yu'badu min dunillah, ni mizimu yenye kuabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona hayaonekani haya kwenye kaburi la al-Allama Ibn Baz, kwenye kaburi la al-Allama al-Albani rahmatullahi alayhima, ukuwa walikuwa wakipinga vikali mambo haya kwenye uhai wao. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawa anawahifadhi na anawanusuru. Waqala sallallahu alayhi wa sallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, man tafa bil baiti sab'a, yeyote atakayezunguka kwenye baiti, baiti ikitajwa hukusudiwa al-Kaaba, al-Kaaba ile inaitwa al-baiti. Man tafa bil baiti sab'a, yeyote atakayezunguka al-Kaaba mara saba, sab'atu ashwat, wa salla rak'atayn, kisha baada ya kuzunguka kwake mara saba kuizunguka ile al-Kaaba kiibadatan, akaswali rak'a mbili, sunna uswali kwenye maqamu Ibrahim, kuna sehemu pale pembeni al-Kaaba inaitwa maqamu Ibrahim, kuna jiwe pale limezungushiwa kioo kilichungulia, unaona unyayo, unyayo wa Nabii Ibrahim, makamu Ibrahim, sunna upate rakaa mbili pale.
Allah anasema kwenye Qur'ani, watakhidhu min maqami Ibrahima musalla, kwenye maqamu Ibrahim swalini. Kwa hiyo mkimaliza tawaf kisha mpate rakaa mbili kwenye maqamu Ibrahim kwa atakayeweza. Kwa yule ambaye atapata uzito kwa sababu ya ziham, foleni kadha, basi popote kwenye msikiti ule wa Makka swali rakaa mbili. Atakayetufu kwenye al-Kaaba mara saba, wasalla rak'atayn, kisha akasali rak'a mbili, ni yapi malipo yake huyo aliyezunguka hiya al-Kaaba? Kana ka'itqi raqabatin, tendo lake hilo kulipo sawa na mtu aliyeacha huru mtumwa, akamnunua mtumwa kwa pesa zake na kwa mali zake. Mtumwa huyu shingapi? Bwana, mtumwa huyu milioni nane, mfano milioni nane. Wewe basi sisi hapa, alafu kama chahuru bwana, wewe kuanzia leo wewe ni mtu huru, sio mtumwa tena wewe, wala sio mtwana tena. Kwa ukiswali rakaa mbili baada ya tawafu ni sawa na aliyemnunua mtumwa, au ni sawa na aliyemwacha huru mtumwa. Kwa hiyo tumejifunza hapa katika hii hadith kwamba tawafu ipo, lakini iko sehemu maalum. Tawafu yoyote itakayofanyika mahala popote, ima iwe ni ya kibid'a au iwe ni ya kizushi, iwe ya kibid'a au iwe ni ya kishirikina. Aweza kauliza mtu, vipi wale watu wanafanya mazoezi, wanazunguka hivi wanazunguka hivi kimazoezi, hii nayo ni shirki au ni bid'a? Kwani wao wamekusudia nini? Hawaja kusudia kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mzunguko wao ule, wala hawaja kusudia kwamba wanatafuta baraka mahala pale wanapozunguka, wako kimazoezi. Na mala amalu bin niyas, hilo halihusiani na haya tunayozungumza sisi hapa. Tumeelewana vizuri hapa? Tunazungumzia ile tawafu ambayo mtu ataijalia kwamba ni ibada, mzunguko ambao mtu ataujalia kwamba ni ibada, ima anatafuta baraka hapo anapozunguka au hatafuti baraka pale anapozunguka, lakini analifanya lile kwa ajili ya Allah, lakini sehemu ambayo kwamba haina dalili ya yeye kuruhusiwa kuyafanya hayo, hapo itakuwa ni shirki. Na ndio maana akasema al-Allama al-Uthaymeen, yeyote atakayezunguka kwenye makaburi akiwa anawaomba, kwenye kuzunguka huko anawaomba wenye makaburi hayo, anaomba kinga, anaomba msaada huku anazunguka, kama Waislamu wanavyozunguka kwenye al-Kaaba, kuna dua wanasoma pale, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, katika dua zinazosomwa kwenye tawafu. Sasa huyu naye akawa anazunguka huku anaomba asaidiwe, anaomba msaada kwenye makaburi hayo, fahuwa mushrikun shirkan akbar, huyo ni mshirikina mwenye shiriki kubwa. Kwa nini? Allah anasema innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah hamsamehi mwenye kumshirikisha, na yoyote atakayemshirikisha Allah, Allah ameharamisha juu yake pepo, na makazi yake itakuwa ni moto, na washirikina hawatopata kuwa nusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sahihun, hadithi hii ni sahihi. Rawahu Ibn Majah, amepokea al-Imamu Abu Abdullah Ibn Majah rahmatullah.